this mistake by Gabriel Wandera prompted Gor Mahia's top scorer Kipkirui to open the scores here. Palok, a happy man here. Of course, Wandera will be thinking, what was I thinking about? Kipkirui getting into the box and a blockbuster on the far post. No chance for Mboya in that Tuskers goal. What a way to open the scores. Mboya had it covered, but... ball back from Kahata, and in the middle, it's a real chance, and it's 3-2! Kipkirui from absolute header. Did the job, didn't it? To a goalkeeper's don't like. The pressure, Sasa, amefanya kosa lile. Anaweka ndani kule bao la kwanza. Kipkirui, Nicolaus. Close, Kipkirui getting involved as well. No free kick, there's a good delivery, there's a chance for a header, I don't believe it. Got a bit by Maguna. Nice little chip that is, very good. Oh, it's in the back of the net, what a fine strike that was with the head, Kipkirui. Maybe 2 minutes of added time. Dhidi ya timu hii ya Green Eagles katika mkia wa ng'ombe kwa ajili ya kujaribu kabisa kuyeyusha ngome ile, kuogeuza vinyago kama si upepo. Anamtangulizia katika njia Kipkirui, tena narudi kwa moto na radi. Anafanya mambo kimataifa, manake anautumbukiza ule mpira kimiani. Mashabiki kidogo wanapagawa, wanaingia katika mbingu ya saba, na maana kwamba ni Gor Mahia wakifahamu fika kombe ama taji siku chache zijazo, basi watakuwa wanalitua kwa mara tatu mtawalia, na ikiwa wanalitua tena kwa mara ya 18. Kwa hiyo alipenyezewa vizuri, akafika kwa wakati, akafanya utulivu wake ule wa kushoto akauchonga tena kiufundi mkubwa. Kuzmi Hassel will take the corner, a left footed player on that side, it can only cover on the outside, and it does, and it's headed into the net. It's a second goal. It's by Nicolaus Kipkirui, and it should be in the closing minutes of this game. And Gor Mahia emphatically now proving that they would be going forward. I told you earlier that I've been told by very, very known sources that the last few minutes of the game are the most dangerous, just as the first opening minutes are the most dangerous. Gor Mahia score again. Well, that would be in the 55th minute, just 2 minutes after scoring another one, eliciting the celebration from literally everybody in the technical bench. Here it is again, the swinging one coming from Clifton Biezo, and then Kipkirui, a very... aliwasha baruti hapa. Nicolaus Kipkirui anapiga tobwe moja safi kweli kweli, kwa nguvu za kutosha, imekwenda kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa. Kipa hakuwa na ziada, mtazamaji, anapiga mbizi, anabaki na nyasi mkononi, nyuma yake tayari nyavu zimechanwa. Magoli matatu kwa faida Gor Mahia, Bandari goli moja. Ah, mambo haya kusema la kweli tumeashuhudia mara kwa mara kimataifa.